Mradi wa ujenzi wa reli kwa wengi wakaazi ambao wamelipwa fidia ulitazamiwa kuwa njia moja kujiondoa katika maisha ya uchochole, lakini wengi waliopokea fedha hizo huko Maungu na Voi Kaunti Taita Taveta wameishia kuponda raha tu. Na kama Francis Mtalaki anavyotuelezea, makahaba na maeneo ya burudani ndio yamekuwa makao kwa baadhi waliolipwa fidia. Katika maeneo ya Maungu na Voi, taswira ya jinsi reli mpya itakavyokuwa imeanza kudhihirika, lakini mradi huu ambao ulitazamiwa kuwa baraka kwa wakazi waliolipwa fidia umegeuka na kuwa mwiba kwa baadhi. Harufu ya pesa imewavutia watu na shughuli mbalimbali mjini Voi. Maeneo ya burudani yamefurika makahaba, huku baadhi ya waliolipwa fidia wakihamia mjini Voi kuponda raha. Wamegeuka mfano wa popo kuwa macho jua linapotua. Abigail Wavuda alitaraji kujinasua kutoka maisha ya uchochole kwa kujenga nyumba za kukodi, lakini mwanawe anadaiwa kutorokea mjini Voi baada ya kupokea fidia hiyo. Na mimi nilikuwa sijui kama alichukua. Sasa nikija nikumuuliza hizo pesa amezitumia. Kamwambia mama, hebu muulize hiyo pesa imetoka au bado. Akasema hapana. Ngaombe muite umuulize pesa iko wapi, watu washalipwa. Abigail anadai mwanawe alilipwa shilingi nusu milioni, akaifanya siri na kuhadaa hadi pale alipobakisha shilingi 130,000 kwa kisingizio kuwa alizitumia kununua pikipiki. Nunua pikipiki ya second hand. Hiyo pikipiki akaulizwa na mamake, hiyo pesa unapeleka wapi? Akamwambia mamake hiyo pesa huwa anapeleka kwa account. Atuelewi inapelekwa kwa account au anakula, atuelewi. Abigail alichukua pesa zilizosalia na kuzipeleka kwenye benki. Zile zingine nataka nizifanye mradi, lakini naona hata hazitoshi. Mamake anasema ushauri aliotoa kwa mwanawe uliangukia kwa sikio la kufa. Kamwambia babako ni mtu alikuwa kinywa pombe sana, lakini hajalala nje hata siku moja. Hata anywe pombe kiasi gani, lazima ahakikishe iko nyumba, iko nyumbani. Alivyomwambia hivyo, kamwambia sasa pesa zote hizo umezitumia, si afadhali ungejenga nyumba yako, singesikia uchungu. Lakini pesa umeziharibu, hakuna kitu umefanya. Hata hivyo, kuna wale ambao wameweza kutumia fedha hizo vyema na kubadilisha maisha yao, huku wengine bado wakisubiri kulipo fidia. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.